ni masala kidogo huleta utata. Tulikoma kwenye hadithi kwamba hakuna kujumuisha Ijumaa na alasiri. Ikiwa wewe wajumuisha adhuhuri na alasiri, na msafiri hana juma, msafiri si muqimu wa Ijumaa wala hatimizi juma. Juma ikiwa mbatu 39 wa 40 ni yule msafiri, basi hakuna juma, kwa sababu hatimizi juma, haimpasi juma. Yeye ataswali na watu, lakini atatia nia ya adhuhuri. Katika madhhabi yote hakuna kwamba mtu ajumuisha adhuhuri Ijumaa na alasiri. Wewe wajumuisha adhuhuri, utatia nia ya adhuhuri, sababu adhuhuri ni rakaa 2. Weza kumfuata imamu wa rakaa 2. Katika kufuata, wamfuata imamu kwenye swala zote isipokuwa swala maiti na salatul istisqa na kusufu, kwa sababu salatul maiti hakuna rukuu na salatul istisqa na khusuf ina rukuu 2. Kwa hivyo humfuati akiwa ukawa wewe utakuswalia dhuhuri, ukaona watu waswali istisqai ukawafuata, au ukaona watu wa swalatul janaiza ukawafuata, kwa sababu swala yako wewe ya rukuu. Lakini weza kumfuata mtu kwenye swala yoyote. Wewe waswaliisha, kuna mtu waswali magharibi, wewe weza kuswali ukamfuata na kisha ukaendelea. Sasa ikiwa wewe ni msafiri, umeingia mahali kuna Ijumaa, utangia uswali Ijumaa na wale watu, lakini itakuwa nia yako ni ya dhuhuri. Ukitia nia ya swala utasema na wewe tuswali fardhu dhuhuri. Allahu akbar. Jamu takdimi qasran, utaswali rakaa 2, kisha baada ya rakaa 2 utainuka utaswali alasiri rakaa 2. Itakuwa yaitwa jamu takdimi, ni jumuisha ya kukadimisha swala. Na hii hufanyika ikiwa wewe uko kwenye safari. Hakuna kasran ikiwa uko mjini, na hakuna kasran ikiwa wewe hujatoka mji mpaka huo umetoka mji. Isiwe wewe uko safarini lakini bado uko mjini. Wewe ondoka kwa basi ya saa 7, adhuhuri ndio huswaliwa, kisha uswali adhuhuri na alasiri ndani ya mji, mpaka utoke mjini. Mimi naondoka saa 7 kwa ndege, nitakwenda airport. Ikifika saa 7 pale, wa dhuhuri imeingia, saa 6:30 au 7 kasrobo, na swali ya dhuhuri na alasiri airport. Manake airport ni nde ya suri albalad. Airport ushatoka katika mpaka wa mji. Mpaka wa mji ni wapi? Ni Makupa Causeway, ndio nde ya mji pale. Sasa wewe umepita nde, umesikilia Mariakani, waweza Mazera, waweza ukaswali ya dhuhuri na alasiri. Umefika
pale ulipofika swala ya pili bado haijatoka, lakini wewe umeswali jamu takdimi. Takdimi kwako ni pale uswalipo, si lazima usikilie pale iwe imezie kumalizika alasiri. Manake nikiondoka na ndege mimi na swali jamu takdimi, nafika Nairobi saa nane alasiri kama haijaingia. Lakini wewe wafaa ukae na swala yako ile, maadamu umeanda swala wakati wa swala ya kwanza, basi ile swala ya pili si lazima iwe itamalizika wakati ndo ufike kule. Walaysa alaykum junahun an taksuru wa idha dharabtum fil ardi, mutakapofanya safari, falaysa alaykum junahun an taksuru min salati, si makosa nyinyi kukusuru kwenye swala. Sasa ikiwenye mutakdimi ni pale mwanzo wa wakati wa ile swala ya kwanza. Sasa ikiwa utaswali taakhiri, utangojea mpaka alasiri iingie. Umefika Nairobi saa 8 wewe, saa 9, utangoja ingie alasiri, kwa sababu nia yako ni kuakhirisha. Kama watu muhrim, Arafa yataka uswali jamu takdimi ni bora. Ukiingia Arafa pale utaswali ya dhuhuri na alasiri, ili alasiri uko pale pale wewe, lakini upate nafasi nyingi ya kusoma na kusoma dua. Manake pale baada al-asri ndio ile dua ya Mtume aliyoisoma Arafa na Qur'ani na kuomba na nini, basi utaswali ya dhuhuri na alasiri jamu takdimi. Na ukitoka Arafa, utatoka Arafa magharibi, uswali pale magharibi. Utaswali Muzdalifa. Ukitoka Arafa mwenda wapi? Mina mtapita Muzdalifa. Pale Muzdalifa ndo mtaswali. Sasa ukitoka, lau umetoka Muzdalifa, umetoka Arafa ukasikilia Muzdalifa magharibi, ni taabu sana kwa sababu ya msongamano, lakini kwa ile distance waweza ukafika. Hutoswali magharibi, utangojea ingie isha uswali taakhiri. Ukiingia pale mtaswali taakhiri, magharibi na isha kwa wakati wa isha. Muhimu ni kutunga ule wakati wa kwanza, sio wakati wa pili. Katika kujumuisha ikiwa ni jamu takdimi ni ile wakati wa kwanza, na ile swala ya pili. Ile swala ya pili si lazima wewe uwe umesikilia kule kabla ya swala ya pili. Weza kusikilia pengine kabla au baada, lakini muhimu umeruhusiwa wewe kujumuisha. Alaikum bi rukhsatillahi allati rakhasa Allahu lakum. Mtume asema alaikum, ni juu yenu kuitukua hii ni ruhusa ambayo kwamba umepewa. Kuna mtu ananiuliza, mtu aswali Ijumaa kambala,
Ngoja nitayafafanua zaidi kwenye darsa ijayo, ili na watu wengine wafahamu. Kuna mtu kutoka Dubai alinipigia simu, aliona hii darsa akawa ameingiwa na matatizo habari ya Ijumaa na alasiri. Kaambia hakuna kujumuisha Ijumaa na alasiri, kuna kujumuisha adhuhuri na kwa nini? Swali ni kwa nini? Ni kwa sababu Ijumaa msafiri hatimizi juma, si wajibu wake juma, na swala ya msafiri haina ya Ijumaa, ni adhuhuri na alasiri. Sasa wewe umeingia kwenye mji, watu waswali adhuhuri, waswali Ijumaa, utangia uswali Ijumaa, lakini wewe nia yako si ya Ijumaa. Wewe watia nia, wasema nawaitu usalli fardha dhuhri kasran lillahi ta'ala, watia nia ya adhuhuri kwa kukusuru. Nia ni lazima. Lau kama wewe umekwenda mahali watu ukaambiwa bwana, tutajumuisha hapa, sawa, magharibi na isha, sawa. Umekwenda umetawadha, umesahau wewe kutia nia, ukaswali tu ni magharibi, hujumuishi, hufanyi kasra kwa sababu kutia nia. Yataka utie nia kabla ya ile swala. Innamal a'malu binniyati. Masala ya kujumuisha, masala mengine. Masala ya kujumuisha hata ndani ya mji wajumuisha kwa dharura. Wewe pengine ni mgonjwa, huwezi kuzuia mikojo, wataka kwenda maofisi hapa na pale na panini, kutoka dhuhuri saa 8 pale utaona mimi nitatoka saa 8, mimi nitaswali ya dhuhuri na alasiri kamili mpate kufanya kazi zangu. Au una shughuli aina yoyote, hakuna pengine una mtihani, waingia examination pengine saa 8, ukitoka pengine exams kwa 3-4 hours, au daktari una operation ambao kwamba itatukua 3-4 hours, utajumuisha kwa ile shughuli ulionayo yoyote. Na Mtume alijumuisha kwa dharura. Wanazuoni wametoa allowance kwa ile dharura ulionayo wewe. Mlango wa leo ni hadithi ya 138 an Abdullah bin Umar. Ikija hadithi ya Abdullah bin Umar, jua ni mtu wa mikazo kwa namna humfuata Mtume kwa kila jambo. Ilikuwa ni mutawatir katika masahaba kwamba huyu mpaka mahali Mtume akiingia choni naye alikuwa akenda kiingia choni pale, alikivyofuata Mtume. Mtoto wa Saidina Umar asema sahibtu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nilisuhubiana na Mtume. Kusuhubiana ni kwa kuwa uko na yeye bampa tu bampa, kwa kumwangalia fanyalo. Fakana, na alikuwa Mtume la yazidu fi safar, hazidishi kwenye safari.
ala rak'atayn wa Aba Bakar wa Umar wa Uthman kadhalik, na Abi Bakar pia na Umar na Uthman pia hivyo hivyo, walikuwa hawazidishi isipokuwa raka mbili, kuonesha kwamba Mtume alikuwa haswali 4 kwenye safari, alikiswali mbili mbili, si mbili kwamba waswali raka mbili tu. Katika kila zile swala akiswali mbili, adhuhuri mbili, alasiri mbili. Hapa tumetangulia katika mlango uliopita, aljamu baina salataini fi safar, hukmu jamu dhuhri wal asri wal maghrib wal isha, tumeieleza. Je, bora ni ipi? Ni kujumuisha au ni kuakhirisha? Kujumuisha ni bora ala al-umum, kwa umum kujumuisha ni bora. Uwe umemaliza lile jukumu lako, ile swala yako. Lakini saa nyingine kuakhirisha huwa ni bora zaidi, kama Muzdalifa. Muhrim akitoka Arafa aswali Arafa, aje kuswali Muzdalifa kwa kufuata itibai ya Mtume, kwa sababu Mtume hakuswali Arafa magharibi, aliswali Muzdalifa, aliswali ishai na magharibi kwa wakati wa ishai. Na saa nyingine Mina alikiswali raka mbili, akujumuisha. Na madhhabi mengi hufanya hivyo, uswali adhuhuri raka mbili, basi kisikile alasiri pia kaswali raka mbili. Au umebadilika siku hizi? Raka mbili. Katika hadithi hili, naam, ni mbili ndo kauli yenye neno, kwa sababu Mtume ndivyo alivyofanya. Kuna maswahaba waliswali 4. Iko kauli, si kwamba hakuna kauli, iko kauli ya kuswali 4 kwa sababu hawako huko safarini. Wewe huko safarini, huko pale Mina tu, lakini Mtume alikuwa huko safarini, ndo watu nini, na yeye na wengine wasema angalieni vile alivyofanya Mtume, tufuateni. Lakini na ni hoja Saidna Umar akifanya, sallu kama raaitumuni usalli.
Na muda sasa wa kukusuru, maadamu uko safarini wewe utakusuru. Alipofanya hijjatul wida Mtume aliketi siku 10, na alipokwenda Tabuk ni karibu na Urdun, vita vya Tabuk, siku 20 na alikuwa akikusuru swala, kwa sababu yuko nje ya mji. Umetoka hapa uko na Nairobi, pengine wataka pasipoti yako, wangoje visa yako, wangoje kazi zako, utaketi mpaka uzipate zile kazi zako, ikiwa ni siku 10, ikiwa ni siku 20. Naam, lakini una mke, lakini si makazi yako. Kama una nyumba, una mke, una ofisi, una kila kitu, udhikika. Lakini maswahaba walikuwa na wake kule, wakenda nao haswa, lakini pia wakikusuru, lakini ni wageni, na huyo mke pia alikuwa ni mgeni. Lakini kwa hivyo usulolonena ni kwamba una mke kule, wewe ni mukimu wa kule, basi pale wewe utakuwa si mukimu tena, utajumuisha, utokusuru. Utokusuru, lakini kujumuisha utajumuisha. Ngapi? Yani nyingine hadithi. Babu salatul Jumu'a. Sasa tuingia babu salatul Jumu'a, tuingia kwenye juma sasa. An Abdullah bin Umar radiyallahu anhuma anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala man jaa minkumul jumu'atu falyaghtasil. Naam, hadithi nyingine an Sahal bin Sa'd as-Sa'idi قال رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم قائما فكبر وكبر الناس وراءه. عبد الله بن عمر نعم Nasema kwani hadithi ni hiyo, lakini kwetu an Sahal bin Sa'd as-Sa'idi ni hiyo hiyo.
Ra'aitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kama qama fakabbara wa kabbara an-nas wara. Ya kwanza ni Abdullah bin Umar, ya pili ndio an Sahal bin Saad as-Sa'idi. An Abdullah bin man jaa minkum al-juma falyaghtasil 134. Hiyo iangalieni. Iko hiyo 134. Lakini kwetu baada ya salatu al-juma yaanza sana. Basi an Sahal bin Saad as-Sa'idi qala ra'aytu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, nimuona mtume mimi, kama akainuka, fakabbara, akapiga takbiri, wakabbaraha nasu waraahu, na watu wakapiga takbiri nyuma yake, wa huwa ala almimbar, na yeye alikuwa kwenye mimbar. Thumma rafaa, kisha akainuka, fanazala qahqar, fanazala, akateremka, alqahqar, hatta sajada fi asli almimbar, mpaka akasujudu kwenye mimbar. Thumma ada, kisha akaregelea, hatta faragha min akhiri salatihi, mpaka mwisho wa swala yake. Thumma aqbala ala nnasi, kisha akawakabili watu, akawaambia, ayuha nnas, enyi watu, innama sanatu hadha, mimi nimelifanya hili la kuswali juu ya mimbar, kisha nkateremka nkasujudu, litatamu bi, mupate kunifuata, walitalamu salati, na mupate kuiona swala yangu. Wa fi lafdhin salla alaiha thumma kabbara alaiha thumma rakaa wa huwa alaiha thumma nazala. Hadithi hii imepokewa kwenye Bukhari fi maudhi wa Muslim wa Abu Daud wa Nasai. Hapa ni kuonesha ile hadithi ya Mtumi kusema, swallu kama raaitumuni usalli, swalini kama mimi sura ni swalivo. Na aliswali juu ya mimbar, akaswali na watu wakamfuata, na akateremka, kuonesha kwamba ukiteremka haraka mbili tatu, ile ukiteremka ya kwanza, ya pili, kisha ukarukuu, kisha ukateremka nyingine ya tatu, ukasujudu, haijatanguka alikuwa atakuonesha haraka Mtume. Haraka gani zafaa? Sisi huwa hatuna mipangilio kwenye haraka. Utamwona watu wenda haswa, mtu yuko raka, wewe uko hapa, umeona nafasi kule, wenda pa wenda ingia kwenye nafasi hiyo. Yataka kwanza wewe uende wa kwanza, ya pili uingie kwenye nguzo, baada ya kurukuu, kisha ndio uende tena. Hapa ilikuwa atuonesha namna ya swala. Ukiwa wewe uko kwenye swala, watu wakuangalie kinamna gani, ikiwa uko juu ya mimbar, ikiwa uko chini ya mimbar.
na alifanya vile kwa masala ya harakat. Na hadithi hii tulisoma ambao kwamba kwangu mimi ni 188 ya Abdullah bin Umar, asema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam kuonesha kwamba juma ni wajibu kwa kila mtu, na katika wajibu wa juma ni alghuslu, ni kuoga. Man jaa minkumul jumaa falyaktasil, aoge, ni wajibu kuoga. Sasa masala ya kuwa ni wakati gani wa kuoga, ni wakati wowote, maadamu uenda Ijumaa. Wewe hata ni usubuhi, ukioga josho lako la usubuhi, tia nia kwamba ni josho la Ijumaa kabisa. Si lazima pale mimbari, khatibu mpana mimbari ndo ukatafute maji uoge. Wakati wowote, man jaa minkumul jumaa, wakati nyinyi mkija Ijumaa. Basi hii man ni shartia, na fiili yake ni ile jaa, na jawabu ya sharti falyaktasil. Man jaa falyaktasil, man jaa minkumul jumaa falyaktasil. Jawabu ni hiyo, kwamba ukienda Ijumaa daina imeshikamana na fe ni ya fasiha, falyaktasil, papo kwa papo. Na hii man jaa minkum yatukua mdogo na mkubwa, na mwanamke na mwanamume, kwa sababu wote wenda Ijumaa. Ni wajibu kwa kila hali. Na juma pia ghusli pia ni josho la nino kwenye janaba, pia ni kuna ghuslu. Wa in kuntum junuban, Mwenyezi Mungu asema fatahharu. Wa in kuntum junuban, hapa ikiwa kuna sharuti, wewe una janaba. Ikiwa una janaba, wewe haija kupasa kuoga, ya kupasa wewe kutawadha tu. Na je, ukaswali bila ya kuoga, swala itasihi, ile juma itasihi, mujziun bil ittifaq, lakini ni wajibu kwa kuwa wapata thawabu zaidi. Kuna vitu ambavyo kwamba huwa ni sunna, kisha kuna na vitu huwa ni wajibu, maanake Mtume hakuata. Kama witri, Mtume hakuata kabisa, lakini ukitoswali witri, si kwamba umepata dhambi, umeata wajibu, umeata kitu sunna kubwa sana. Vile vile udhiya, Mtume hakuata. Ukiata wewe utakuwa umeata wajibu, lakini wanazuoni wengine wanasema udhiya si kama witri.
kwa sababu udhiya Mtume alitinda akasema, na huyu mmoja nawatindia ummati zangu ambao kwamba hawakuweza kutinda. Already imetoka allowance pale kwa Mtume, kuna watu hawataweza kutinda.